sisi watu wa Kiambu tulipatiana memorandum, na memorandum ya watu wa Kiambu haitakuwa discuss na watu watano, itakuwa discuss na assembly, na wakikataa tutaandamana huko kote. Tuseme watu wa Kiambu tumepatiana memorandum na tumewapatia hadi tarehe 3 Disemba wakuwa wameng'oa Waititu. Kama si hivyo, tuko na zile signature na tutapelekea rais kuwa akimaliza hii county. Tunataka aone ya kwamba wananchi wazichukua sahihi za kumuondoa yeye. Kwa hivyo wananchi ndo wamekasirika na yeye, wananchi ndo wanasema atoke.